Watu wangu. Sasa tumeshamaliza chasing. Tumeshapanga hizi pipe. Sasa tunataka tuchome. Tuone mambo kama itakuwa mwecheche, kama huyu client atafurahia. Imagine mtu akiwa amekuaminia nyumba kama hii, alafu uanze kuchoma pipe zikuwe na leakage. Hiyo ni mambo mbaya kabisa. So tumeshamaliza chasing, bafu zote. Sasa hii ni maji ya hand wash inapita hapa, iende huko itoke nje. Ya jikoni pia iko pale, itoke nje. Mambo yote itakuwa mwecheche.